Kwa sababu katika eneo hii, na mimi nataka wanahabari wapate hii vizuri. One of the challenges in the western region about electricity is that hapa Vihiga, Bungoma, Kakamega, Busia, pande wa Kisumu, sections of Nandi na kadhalika, we have been relying through the Muhoroni substation for electricity. Teknolojia ya pale ni ya zamani sana, ni ya tene. Ni teknolojia ya zamani, sasa hapo electricity inakuwa very expensive. Hapa katika eneo hii, watu wanalipa bei zaidi kwa electricity kushinda sehemu zingine za Kenya. Kwa hivyo ukitaka kuweka industry, the cost of energy becomes very expensive. Na ndio kwa sababu, mimi nazungumza sana kuhusu energy na nuclear, kwa sababu tukienda mbele, we must find alternative sources so that power is cheaper and people can put up factories. Kwa sababu tusipoweka hivyo, it will be expensive to put up factories.